Jesus' name. To an ejection. To an ejection. Take it out. What have you done to her? Umefanyia nini? Masomo yake. Yake. Tunaifunga hivi. Ha? Hivi. Toa rejection kwake mara moja. Toa, take it out. Take it out. Toa rejection. The name of the Father, the Son, Holy Ghost. Chini. 1, 2, 3. Kufa. Put your hands back up for Jesus. Jina ni Eliza Mdeo. Nimetoka hapa mnalo. Alimation about rejection. To rejection. To rejection. And it has happened to me several times. There's a time last year nilikuwa tu. Ilianza with my mom. Tukua tunakaa like anaona. Tukua tunakaa. Tunakaa tunakosana tu hivyo bure. Akakuja akanifukuza. That time ilikuja mtumishi akaniombea. Ikaisha tukarudi uhusiano wetu na mamu ukakuwa sawa. Another rejection imekuwa baba mtoto. Tunaweza kaa like tunakaa tu vizuri. With time anakuja anabadilika. Tunakosana tu hivyo with no reason. I also try to move on, but nikikutana tu na mtu tunaongea na nyamaza tu hivyo. Sometimes nakaa tu nalia, naona like it's like also God amen reject hata yeye. So imekuwa ikini affect wakati mwingine nakaa tu najichukia, I cry. Have you ever thought of suicide? No, it was long time ago, but no, I've never thought of any suicide. I could think that it is not permanent. Exactly. Actually, when you come to this church, God will always open a door for you.